Simumesikia jana ati hawa majamaa wameshika ati watu wa IEBC. Kwa sababu tayari wameona ya kwamba hawana hesabu ya kushinda hii kura. Simumeona yule mtu ya kitendawili ameanza ile njama yake ya kawaida. Kwanza alisema ati hataki manual anataka manual register. 2017 alikuwa anasema hataki manual register. Ndio huyo amesema ati hana imani na IEBC. Ndio wao sasa watu wa kuzimia kwa sababu wanataka kulazimisha manual register. Wameanza kuangaisha watu wa IEBC, wale ambao wanasimamia mambo ya teknolojia. Tunataka tuwaambie asubuhi na mapema, hatuwezi kuwaruhusu muangaishe IEBC. IEBC is an independent institution. Askari wetu tunawauliza, musikubali kutumika na watu wa kuanguka kura ati hujumu mambo ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Wakenya wako tayari kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Kilifi mko tayari ama hamko tayari? Kilifi mko tayari ama hamko tayari? Munataka hao majamaa wasongeshe uchaguzi yende mbele? Tarehe 9 ndio siku. Tarehe 9 ndio siku. Tunawaambia watu wa kuzimia, tarehe 9 mupende msipende tutapiga kura Kenya hii na mutatembea mutaenda nyumbani. Hamuwezi kuanza ujanja. Si mnaona hii ujanja, all this, haya mambo yote mnasikia ati wanasema wako na hawana imani na IEBC. Sijui wanataka register gani, sijui wanaenda kuarrest watu wa IEBC. Ni kwa sababu wanataka kukataa matokeo ya uchaguzi tena, vile huyu jamaa wa kitendawili ametuzoea. Mimi namwambia bwana kitendawili na nishampatia ilani, I have sent him a warning ya kwamba mwaka huu tunapiga kura. Tunaelewana? Na ile njama yake ya kawaida, no. Mambo ya kungoa reli mwaka huu hakuna. Mambo ya kupigana mawe hakuna. Mambo ya kupanga maandamano hakuna. Mambo ya kujiapisha hakuna. Tunakumalizia asubuhi na mabema na unaenda nyumbani.